Karibu tena mtazamaji. Baraza la magavana sasa linawataka wahudumu wa afya wanaogoma kusitisha shinikizo zao ambazo alisema haziwezi kutimizwa katika hali iliyoko ya kifedha duniani. Mwenyekiti wa baraza hilo Wycliffe Oparanya alisema kuwa kaunti tayari zimetumia kiasi kikubwa cha pesa kukabiliana na janga la COVID-19 na kuwataka wahudumu hao wakomeshe mgomo wao na kuruhusu mashauriano na mwajiri wao, kwani wanahitaji zaidi ya wakati huu ambapo nchi hii kabiliana na janga la virusi vya corona. Piruti Mseyu anatuarifu zaidi. Hii hata ukija kwangu uwe mfanyakazi wa afya useme unataka uongezwe pesa, hiyo pesa nitatoa wapi? Oparanya ametoa wito kwa wahudumu wa afya wanaogoma warejee kazini na kuisaidia nchi hii kukabiliana na janga la virusi vya corona ambalo limeathiri vibaya kila sekta. Gavana huyo wa Kakamega alidai kwamba shinikizo za wahudumu hao haziwezi kutekelezwa zote mara moja na kuahidi kwamba serikali za kaunti zitajaribu kushughulikia yale yatakayowezekana. Sisi tunapambana nao tuone kwamba wakifanya kazi wana vifaa ambazo zinatakikana. Lakini kufika saa hii watu waende mkomo na tunataka tupigane na ugonjwa, itafanya watu wetu wakufe kwa wingi. Naye gavana wa Busia Sospita Ojamong amewahimiza wakazi wa kaunti hiyo watafakari kutafuta huduma katika hospitali za misheni na zile za kibinafsi, akisema mashauriano ya kukomesha mgomo huo huenda yachukue muda. Nitakuhakikishia watu hii mgomo haitaisha hivi karibuni kulingana na ile matakwa ya huduma wa wahudumu wetu. Nasema wale ambao wanaweza kupata msaada mahali popote wajaribu kwenda. Wow. Hata hivyo wahudumu hao wamepigwa jeki katika juhudi zao za kupigania maslahi bora, huko katibu mkuu wa muungano wa KOTU Francis Atoli akiitaka serikali kuchukua hatua za haraka na kusikiza kilio cha wahudumu hao wanaogoma. Atoli alisema kuwa bila wahudumu hao nchi hii haitashinda vita dhidi ya janga la virusi vya corona. Kweli wengi hawana insurance na wanakutana na hii ugonjwa wa COVID. Hii ugonjwa ni mbaya sana. Umeua madaktari wengi. Na ukiangalia list ya madaktari wamekufa, 3/4 ni Waluhya. Wale wa maana kabisa wengi. Na mimi siwezi kunyamaza madaktari wakikufa. Matamshi hayo yanaandamana na msimamo wa watetezi wa haki za binadamu wanaoitaka serikali kuwapa umuhimu wa hudumu wa afya iwapo imejitolea kukabiliana na janga hilo. Kundi la utetezi wa sekta ya afya limesema inasikitisha kwamba wahudumu hao wanateseka ilhali wengi walipora mamilioni ya pesa katika KEMSA. We demand that the Ethics and Anti-Corruption Commission and the Director of Criminal Investigation fast track independent investigation on the already suspected cases of corruption at national and county levels involving the KEMSA case, the medical equipment supply case, the AfyaGate scandal, and lastly the COVID-19 funds. Wahudumu wa afya wakiwemo wauguzi na matabibu waligoma siku ya Jumatatu kushinikiza kwamba malalamishi yao yashughulikiwe. Purity Museo, Darubini.